hakuna kitu tunafanya wewe uone na wewe uone uone ubaki tu kukaa mimi sijui kitu gani sijui Simba anifanye kitu sijui nini ha tungekuwa tuna makombe mengi tunaocheza ha tungekuwa na vitu vingi tunavifanya kama wenzetu kuna kitu tungeweza si watu wa cheti yetu watu wa cheti yetu sasa hivi hata watoto hawakuogopi hamna mtu anayekuogopa kufanya fanya vibaya kwa kufanya fanya jirani unakoelekea utakuwa kichaa jirani eh wewe Eh, upo? Nipo. Ha, jirani hii shida. Ndio. Wewe elewa kabisa. Si ndio? Eh, jirani, nimedraw. Ndio. Nikapoteza. Ndio. Hanka draw tena. Si ndio? Eh, jirani, kwenye pointi 9 jirani nimeambulia hizi. Ndio. Jirani nimeambulia hizi. Bili. Watu waachie timu yetu kama hawawezi watu waachie timu yetu jirani sisi wote wachezaji. Umepoa mahaba lakini wewe? Ah, jirani watoto washikashika wale. Si ndio? Eh, afu bora tungekuwa tucheza bila washabiki. Eh, mbele za watu. Ukapochea iliki. Eh, ah, leo pia sisi tumeshinda kujizuia pia. Ha, Aya, huma jirani ya huma. Hujui sababu wewe uko vizuri huko na umenikaribia point, si ndio? Ndio. Eh, jirani. Ha, jirani, jirani watu wazimia huko, si ndio? Si ndio. Jirani mimi kilichonifanya nijikaze sizuie ni wewe. Ndio jirani. Nashukuru sana. Maana ningezimia halafu wewe ukajua mimi nisingenyuka mimi. Ndio. Eh, jirani hauma moyo ya huma. Si ndio. Bwana, poreni sana jirani. Na tunajishauri nimeenda kuangalia mpira huko kwenye mabanda. Ndio. Hakuna hamani niloipata. Polisi. Ah, achana na usiwataje jirani. Okay. Eh, si nishakueleza kwamba nimedraw? Eh, nikafungwa. Ndio. Nika draw. Pole. Eh, asante jirani. Asa ya huma. Mimi sikuzi naongea na Ahali tu. Unajua. Za Maliki. Eh, naona namna visiti Tanzania. Ndio. Eh, jirani mmebeba nchi. Pole. Eh, mmebeba nchi jirani na nakushukuru sana. Si ndio? Ngoja kwanza sasa jirani usianze kupaka ujue tofauti yenu ni nini na wale wengine. Yaani Yanga, Liverpool, Manchester United. Tofauti ni nchi tu ila wote utopole. Jirani naweza kawa kweli ila ninachoshukuru mimi na kufurahi umenifananisha na Liverpool na Manchester timu za huko. Ala, huyu mtoto hana akili kweli huyu jamani. Sasa wote si utopolo? Inaweza kawa kweli. Utopolo. Unajua maana yake Kiingereza chake utopolo? Ah, hebu niambie haya. Hakuna hicho, hakuna mzungu ambaye anaweza kaongea utopolo. Utopolo tutajuazia haya. Get back from zero. Ndio maana utopolo. Utopolo. Jirani wanakaribia kwani? Ndio jirani. Jirani uko karibu. Uko nearby. Jirani watu wanaweza kachukua tena kikombe hiki jirani. Tunalogana wenyewe kwa wenyewe. Jirani tunalogana wenyewe. Jirani bwana jirani. Sasa hivi hii timu haielewi kabisa ni ya wananchi. Wananchi tunaweza kucheza pia wenyewe watu wako tuachie. Jirani tunapofika tutatupoendea. Jirani tutakuja kupigana wenyewe. Tutawawinda njiani. Mimi nitakuja nimpige mtu jiwe. Kwa hiyo utakuwa namba ngapi? Namba 2 namba 7. Mimi. Hapo unajua sengine tupiga midomo lakini uko uwanjani na wazidiwa. Pole. Eh, si ndio? Eh, jirani. Ndio. Eh, ah bwana mbwa. Jirani sio kana kunyonga. Jirani jirani subiri. Jirani angalie. Jirani wewe jirani.